kuunganisha vyama hivyo vya ushirika ikiwemo vile vile vyama vya akiba na mikopo yani SACCOS. Studioni ninaye Charles Tigay ambaye ni mkurugenzi na mweka hazina wa Imarisha SACCO. Karibu tena kwenye awamu ya pili. Nashukuru. Naam, tukiendelea kuangazia masuala haya yanayowahusu moja kwa moja. Kuna swala la ukuaji wa sekta yenyewe ambayo imeonekana ikiwa inakuwa kwa kasi sana kabla ya masuala ambayo yatakuwa yanatarajiwa kubadilisha hilo katika kasi ya kukua. Maoni yako ni yapi? Kutakuwa kuna upungufu ama kwenda chini kwa kasi ya ukuaji ama itasalia kwenye kasi ile ile iliyopo sasa hivi? Naweza fananisha hiyo na bwawa. Mhm. Bwawa mpya ambao limejengwa. Mhm. Likijengwa alafu inaanza kutega maji. Bila shaka pale chini kwenye downstream hakutakuwa na maji kwa sababu imezuiliwa. Lakini baada ya bwawa lenyewe kujaa, maji yataanza kuteremka bado. Kwa hivyo tutayaona katika mwanzo. Lakini mwishowe bila shaka tutazoea na tutaendelea kukua. Naam. Nafikiri hivyo. Na tukiangalia swala la najua tunafanya vizuri kama sekta, tukiangalia kwenye ukanda wa Afrika na vile vile pia kwenye ulimwengu, lakini kuna yapi ya kujifunza kutokana na nafasi za ughaibuni kuhusiana na swala la vyama vya ushirika ambalo sasa hivi litakuwa linatusaidia kukua katika sekta hiyo hata zaidi? Nimeenda nchi za nje, nimejionea si hata kusoma. Kuna mambo mengi ya kujifunza nayo. Wale wa ughaibuni wanaita credit unions. Ukienda kwa mfano Denmark ni nchi ndogo, lakini tofauti ni ya kwamba cooperatives ambao wanaita credit unions, wewe mwenyewe unapewa pesa yako kama ni mshahara, unapeleka what was supposed to be for the SACCO, wewe mwenyewe unapeleka unalipa. Hapa Kenya jamani, nikiwachiwa hiyo nitatumia bila it should be statutory hapa inakatwa. Pale ugaibuni pia interest, hamna haja ya interest. Hata kama hapa naweza ambia watu wetu ya kwamba tusipotaka ile dividends na interest on deposits, tunaweza leta interest chini kwa sababu mara nyingi SACCOS wakati huwa anachukua na 12% 12% reducing. Lakini pale ugaibuni kwa wazungu hawahitaji mambo mengi ya hiyo interest on deposits. Kwa hivyo wameleta ile 12% interest reducing balance mpaka hata 1% kwa sababu they don't need the supply as in payment of dividends and all that. Ambapo hapa Kenya ukiondoa hiyo, watu wote watatoka kwenye SACCO. So nimejifunza na inakuwa vizuri sana. Wanachama wakielewana wa reduce interest na wasitake pesa mingi walipwe at the end of the year. Bila shaka tunaweza reduce hiyo interest from 12 mpaka hata 6 mpaka hata 5. In any case loan ambayo tunachukua inakuwa ya development na mambo mengine. Tusipotaka mambo mengi ya interest. Jambo lingine ambalo niliona wameweka CSR kwa ukubwa. Hapa kwa sababu ni pesa ya wanachama, CSR sio kubwa vile. Lakini pale ugaibuni hasa nchi za Marekani, Australia, Canada, Denmark, CSR ile kuregesha kwa jamii, what you have done going back to the community, iko juu sana. Hatujafanya hivyo, hatujafikia kwa sababu hatuna fedha ya kutosha. Naam. Na labda tukiangalia changamoto ambazo vyama vya ushirika vinapitia ambazo huenda zikawa bali inakuwa wenyewe wanachama hawezi kukubali vigezo vilivyopitaja, lakini changamoto nyingine ambazo zinakumba sekta hii na kuweka vikwazo katika ukuaji wake. Changamoto ni nyingi jamani. Ya kwanza kabisa ambayo lazima niongee juu yake ni tunapochukua loan tukue wazuri kulipa. Kwa sababu tunapokosa kulipa inamaanisha tunamkosesha mwingine na ile interest pia. Default rates are so high na sio vizuri. Ni lazima tulipe. Nimesema pale Denmark unachukua yako wewe mwenyewe. Hapa Kenya nikipewa hivyo nitatumia kesho itakuwa imesahaulika. Changamoto nyingine ni hali ya kuwa na pesa ya kutosha, what we call liquidity. Kwa sababu wanachama hawana pesa nyingi ya kuweka, invest na deposits. Inamaanisha SACCO mara nyingi haina pesa ya kutosha. Kwa hivyo hata hivyo hivi karibuni we shall mitigate that one
kwa jambo ambalo tunaongozwa na SASRA na wadau wote pamoja na Minister of Cooperatives kuhusu inaitwa shared services. Tutaanza kuweka kwenye chungu kimoja pesa zote za SACCOS, so that kuna kitu inaitwa interborrowing. SACCO A inaweza chukua SACCO B. SACCO ya imarisha inaweza polisi SACCO, mambo kama hayo, SACCO kubwa kubwa na yale ndogo. So liquidity it will be reduced. Lakini hata hivyo ni changamoto kwa sasa. Hivi sasa pia ni remittance kutoka wafanyikazi, employers, waajiri. Mara nyingi utakuta nafahamu SACCO moja mbili tatu karibu yaanguke kwa sababu mwajiri ya remit ile pesa. Wanakata pesa ndio, lakini hawapeane kwa SACCO. Hiyo ni challenge kubwa, lakini tunashukuru Minister of Cooperatives pia na Commissioner wa Cooperatives ofisi zake wametusaidia sana. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ile ministry ambayo imebuniwa hivi juzi itakuwa inashughulikia, kwa sababu pale mbeleni hilo halikuwa jambo la kushughulikiwa hata. Tunashukuru. So changamoto ni nyingi, lakini hayo ni baadhi tu. Kuna yale changamoto ambayo yanahusu SACCO yenyewe binafsi kutokana na ile hali ya topography yenye wanakaa. Wengine wako na fedha nyingi sana, hakuna mtu wa kuchukua. Kuna masakos kama hayo pia, na wafahamu ya kwamba if loans are not borrowed, hauna biashara, hautakuwa na interest, pia inakuwa changamoto. Na mapendekezo labda ni yapi, mbali na kuwepo kwa labda vile vile jukwaa ambapo kati ya vyama vya ushirika mtakuwa mnaweza kukopa kutoka kwa chama hichi, kinakopa kwa chama hichi ili kuweza kuwasaidia kila mmoja katika upande mwingine au mmoja, ni yapi mengine ambayo naweza kupendekezwa na kuboreshwa zaidi kuhakikisha kwamba basi mambo yatakuwa nakwenda sambamba na vile ambavyo inatarajiwa? Pia mojawapo ni kama central bank na bank sasa wako na ile platform ya ku overnight lending. SACCO hawana hiyo. We are hivi karibuni tunafikiria kwenda hiyo direction ya overnight lending na mambo kama hayo. Hiyo inaweza solve mambo ya liquidity, mambo ya kwa mfano defaulting. Sasa hilo sijui tutafundisha mtu namna gani. Lakini kuna mechanism. Alafu pia mitigation measures ya SACCO ndogo ndogo. Kuna SACCO ndogo ndogo zinakuwa kiasi ya kwamba hayawezi kujisaidia wenyewe kwa sababu hana fedha, ni changa. Labda kwa sababu nimekasirika hapa na pale, mwingine anaanza SACCO yake ndogo ndogo ndogo. Kuna ile mkakati wa kuyaweka pamoja. SACCO strive, sijui tunasema nini kwa Kiswahili, lakini SACCO strive with numbers. A SACCO ama cooperative inaenda inafanya vizuri kwa sababu iko na numbers. Kwa hivyo wale SACCOs ambayo ni ndogo ndogo inawekwa pamoja, alafu they come together into a bigger SACCO. Hivyo ni namna ya kufanya mambo katika hiyo that sector, line of cooperatives. Na athari za kuwepo kwa SACCOs kuwezeshwa zaidi kwa SACCOs kwenye banki zitakuwa kwenye kiwango gani? Kwa sababu kuna wengi wanahisi kwamba iwapo mtu atakuwa anapata kiwango cha chini cha riba, kwa nini aende kupata cha juu na anaweza kupata kile cha chini? Je, kuna uwezekano wa kuua nafasi ya kupata mikopo kabisa kwenye kiwango cha benki na watu wengi kuhama kwenye SACCO? Kuna wale ambao kwanza kabisa kuna wale hawafahamu mambo ya SACCOs. Alafu kuna wale watu wako na pesa nyingi kiasi ya kwamba na hizo services bado mabanks wanapata bahati kwa sababu hatuna ile platform ya clearing house. Kuna kitu inaitwa clearing house ambapo check zote zinaingia pale, wanafanya pale clearing and all that. Bado banks wanafanya, sisi hatufanyi. Kwa hivyo sio hivi karibuni watu watatoka. Lakini kwa kiwango fulani, kwa kiwango kikubwa, wale ambao ni wa wastani, members wa wastani walikuwa kwa banks, wengine wametoka wamekuja huku. Lakini pia naona mabanks siku hizo wametoka kwenye comfort zone. Tunakutana huko kwenye uwanja, anasema kuja kwa banki yangu, kuja kwa benki yangu, niko na hii, niko na hii, niko na hii. Kwa hivyo competition imekuja vizuri, sio mbaya. Lakini hatungependa mwingine anguke sababu mwingine amewachukulia members. Lakini naona bado it is not yet a threat. Lakini kuna kitu kama hicho. Watu wanatoka.
Tukiangalia safari tu ya sekta yenyewe, mabadiliko ni yapi kando na kuwepo kwa mfumo wa kidijitali? Mabadiliko ambayo ni mazuri yanaweza kuigwa na yanaweza kukupewa ile hongera kwamba tumefanya kitu fulani na kimeleta matunda mazuri, ni yapi ambayo yamekuwepo kwenye sekta hii? Nitataja kwanza kabisa kwa mfano usimamizi bora. Kupitia mafunzo, elimu ya wakurugenzi, hatupati sako nyingi zinaanguka siku hizi. Alafu pia ule sasra kwa sasa ule the regulator. Kila tarehe 15, kila tarehe 1, kila tarehe 30, wanafuatilia kuona ya kwamba pesa imetumika vizuri, the SACCOs are doing well. Kuna jambo linaloitwa core ratios. Kwa mfano liquidity, itakikani ukuje chini ya 15%, asilimia 15%. Wanaweza kuona na kuona SACCOs, hii tunaenda kwa direction ambayo si mzuri. Kwa hivyo naona kitu kizuri na ambayo sina wasiwasi nayo ni ya kwamba usimamizi wa SACCOs nchini Kenya imeenda kwenye level ingine ya juu, na usimamizi bora unapopatikana inamaanisha the whole sector inafanya vizuri. Na labda katika kuhusishwa kwenu nyinyi kama wadau, najua umelizungumzia awali kidogo, lakini kuna yapi ambayo mungehitaji yaboreshwe zaidi katika kuhusishwa kwenu, kwa sababu kuna vitu ambavyo nyinyi mnaviona kwa sababu mupo ndani ya hiyo biashara na mnajua changamoto ziko wapi, ili kuweze kuwa na pia vile vile masuala ambayo yatakuwa na maslahi yanaangazia kila mmoja katika sekta hiyo? Kwanza kabisa tayari tuna ningetaja kwamba interest ni taxes irudishwe chini. Ingawa sasa wakati huu tunaona mambo yanabadilika, lakini the biggest thing also ni taxes. Taxation ina iko na changamoto zake. Pia watu kufahamu utumizi the correct use of funds. Lazima tuelimishe watu wetu kwa sababu wasipotumia fedha yao vizuri, ile kazi nyingi ambayo tunafanya tukiwapea loaning to them haionekani. Hatungependa tuone ikuwe ya kwamba pesa za loans ambayo tunapewa tunatumia vibaya. Ingekuwa tutumie kwa ubora, kisha baadaye turegeshe, mwingine achukue na sako zinaendelea. Kutaka kuangazia zaidi kwa mfumo wa makazi katika serikali iliyopo sasa hivi, kutabadilisha utendakazi wenu, kwa sababu tumeona awali vyama vya akiba na mikopo SACCOs vilikuwa vinaweza kuwapatia wateja wao mashamba na wakati mwingine pia nafasi za kununua nyumba, lakini sasa hivi tumeona ni swala ambalo ni kama limepewa kipaumbele tofauti na hapo awali. Hili litakuwa linabadilisha mtazamo wenu na pia mikakati yenu kama wafanyabiashara? At the back streets, nyuma barabara za nyuma kule, zio main road, huwa tunaongea mambo kama hayo. Kwa sababu tunatoa loans ambayo tunaita building, tunasema tunagawa plots, tunajenga, tuko na mortgage, mambo kama hayo. Lakini nafikiri ni kwa muda sio hivi karibuni. Tukiendelea hivyo, tunaendelea kufikiria namna ya ku make sure we mitigate also negatives ambazo zinaweza kuja kwa njia ya nyumba na hapa na pale. Hata hivyo tuko na Wakenya wengi na nyumba tumeanzaanza. It is a long process. Kufika wakati huo tutakuwa tumemutate, tutakuwa tumefikiria namna ya kufanya pia, ndio tunapoondolewa na loan za nyumba ni nini tunafanya upande huo. Otherwise mortgages ziko kwa SACCOs pia, na tunajenga manyumba na mambo kama hayo. Hata hivyo kuna KMRC. Kama watu watajenga nyumba nyingi huku, tunaregea upande wa KMRC ambayo ni serikali, tunapartner, tunafanya pamoja. Lazima tuone namna ya kusurvive. Kwa kumalizia, nimeona pia baadhi ya SACCO wakiweza kuzama katika maswala ya kupeana bima, maswala ya afya. Hili ni swala ambalo linajenga katika biashara hii, ama ni swala ambalo bado mnalitafakari na kujilijulia mtakuwa mnaliangazia vipi? Sisi kama SACCO wengine wetu tuko kwenye tuna own hizo bima kama CIC kwa mfano. Na si kitu rahisi. It's not easy to run. Kwa hivyo singetaka SACCOs waende hiyo direction ya mambo ya bima na kadhalika. Our core mandate kama SACCOs ni mambo ya savings and credits. Lakini mambo ya bima sio kitu rahisi. Isipokuwa kuna ile ma welfare
Kwa mfano wengine wetu tuko na welfare ambayo tunachukua hata watu wetu mpaka hospitali. Mm-hmm. Tunawalipia hospitali. Kama wale wako na cancer tunawalipa up to 1.5 million. Mm-hmm. Tunawapea 300,000 upkeep. Kina mama ambao wako na shida ya nini kuzaa, mm-hmm. Kuna ile tunaita IVF. Tunawalipia. Kwa hivyo mbali na pima yenyewe kama vile different companies. Mm-hmm. Ambao wanafanya insurance. Tunaweza enda kama SACCOS na tunaingilia upande ya welfare. Mm-hmm. Na tunafanya mambo kama hayo. Mm-hmm. Inawezekana. Mm-hmm. Lakini kuchukua mkondo wa bima wenyewe sio kitu rahisi. Mm-hmm. Na labda kushirikiana basi kwa upande huo wa afya, mm-hmm. kwa sababu tunaona pia ni hitaji kubwa sana katika mwanadamu wa kawaida na ni kitu ambacho kina gharama zaidi pia. Mm-hmm. Kuweza kushirikiana labda na serikali, mnaweza kuboresha vipi kuhakikisha kwamba nyinyi hamwezi kuiendesha biashara yenyewe hiyo ama kufuatilia mpango huo, lakini mnaweza kuboresha zaidi kwa wanachama wenu labda kwa upande wa serikali. Ah, kabisa. Kwa mfano wakati huu tunapofanya hivyo, tunashirikiana na serikali kwa upande wa NHIF, mm-hmm. na kama NHIF sasa inaingia, inalipa sehemu yake. Mm-hmm. Alafu yanayo baki, sisi kama sako tunalipa. Kuna mambo mengi tunaezafanya na serikali. Kwa mfano, ile first aid programs na changamoto ya tunaita utapia mlo. Mm-hmm. Tunaeza shirikiana na serikali kwa sababu SACCOS wako mashinani. Wanaweza save yule mtoto ambaye hana chakula cha kutosha, mm-hmm. mambo kama hayo. Mm-hmm. Mambo na malaria na nini tunaweza shirikiana pamoja. Mm-hmm. Sako inatoa fedha kidogo, mm-hmm. tunanunua neti, serikali inatuleta zingine. Kuna njia nyingi ambayo tunaweza shirikiana na serikali. Mm-hmm. Lakini tayari tumeanza na hiyo ya NHIF, mm-hmm. tukitumika kusaidia watu wetu. Naam, asante. Mtazamaji huyo alikuwa ni Charles Sigei ambaye ni mkurugenzi na mweka hazina wa Imarisha SACCOS. Asante sana kwa muda wako. Asante. Na tulikuwa tunaangazia tu hatma na mustakabali wa vyama vya ushirika, tukiangazia vile vile mapendekezo ya mabadiliko kiasi yaliyopo kwenye mswada wa fedha mwaka 2023 na vile vile baadhi ya masuala ambayo yatawanufaisha pia baada ya kusomwa kwa bajeti mwaka 2023 na 2024. Nimekuwa kwa hadi ya Mwasiwa, muda wangu umekushia hapo kwa leo. Akiridhia Maulana, kesho pia ni siku.